Okay, karibu katika kwa mara nyingine tena. Kama kawaida tuko kwenye technical analysis na leo ni tarehe 31 mwezi wa 8 2023 na tunaenda kufanya technical analysis kwenye pair ya Euro USD. Kama kawaida tunaanza kwanza kwa kutambua umuhimu wa trending. Kwa hiyo tutaanza na kuangalia trend ya soko kwenye time frame kubwa, na maanisha time frame ya 1 day. Huwa mimi natumia moving average kama resistance yangu na support, na kama ukiona tayari kwa sasa hivi, ngoja kuchore ni kuonesha ile trend ya kushuka tayari imesha kuisha. Sawa, ile trend ya kushuka tayari imeshafanyaje, imekwisha. Trend ya kushuka ilikuwa ni hii hapa, tulikuwa na mwezi wa 8 wote chati ilikuwa tu inashuka. Kwa hiyo hapa chini tayari imeshaanza kufanya changes. Hapa chini tayari imeshaonesha kwamba soko linabadilisha mwelekeo. Na ukiangalia hizi candlestick kwa karibu utaona zina gini momentum, zinaendelea kuwa kubwa kadri siku zinavyoenda. Tafsiri yake ni kwamba soko linaenda kuwa la bullish. Kwa hiyo tutategemea tutapanda juu mpaka tuje kufikia level hii. Kwa hiyo maana tutasell, tutabuy wiki nzima, na wiki ijayo nzima itakuwa ni fursa za kubuy peke yake. Sasa tuende kwenye time frame ndogo kwa ajili ya kuangalia entry za kuingia sokoni. Tukianza na time frame ya 4 hour tayari iko kwenye key level namba 2. Key level namba 1 ilikuwa ni hii hapa. Ngoja nikuchoreni kuoneshe. Key level namba 1 ilikuwa ni hii hapa. Sawa, ya chini, na sasa hivi iko kwenye key level namba 2. Tayari hapa ilishavunja, kwa hiyo inapanda juu. Na tayari hapa imesha pull back, kwa hiyo tunategemea itapanda juu. Kwa hiyo unatafuta fursa za kubai kwenye 1 hour. Kwa hiyo pia kwenye 4 hour tayari imeshavunja hizi key level. Leo tunatumia sana key level na momentum ya pattern, ya momentum ya candlestick. Kwa hiyo utaona hapo tayari inapanda juu. Tukija kwenye chart ya time frame ya 1 hour sasa, ambapo ndo tutaweka entry zetu, utaona imeshavuka key level ya kwanza. Sasa hivi inaenda key level ya pili. Hapa inaonekana vizuri. Ngoja nikuchoree nikuoneshe. Utaona, unaona hii ni key level ya kwanza hii. Sawa. Hapo chini palikuwa pana key level nyingine. Sasa hivi iko kwenye ile key level yetu ya pili. Na tayari mshatengeneza ile pullback, kwamba imepanda, ikashuka, ikapanda. Sasa hivi tayari ishashuka, kwa inafanyaje? Inapanda, ishatengeneza ile pullback. Wewe unatengeneza 1, 2, 3 au tunasema ABC. Kwa tayari hapa soko linapanda. Kwa sasa hivi unaweka fursa ya kubai kwenye pair ya Euro USD kwenye time frame ya muda mdogo. Utafuta fursa za kubai. Kama sasa hivi unaweza kaingia sokoni na ukabai. Isipokuwa usisahau kuweka stop loss. Maana wakati mwingine panaweza pakatangazwa taarifa ya habari muda wote ikaleta impact kwenye soko moja kwa moja. Kwa hiyo unapotrade, kumbuka kuweka stop loss. Na pia unapokuwa unatengeneza profit, pia kumbuka tena kuna kusogeza ile stop loss yako ili kulinda ile profit ambayo umetengeneza, au kama unatumia kompyuta una ile trailing stop kwa ajili ya kulinda mtaji wako usije ukaungua, au pesa ambayo umetengeneza isije ikapotea. Kujiunga na group letu la Signal, gharama ni 2500 kwa wiki. Mnakaribishwa, nafasi zimejaa tele. Huo ulikuwa ni uchambuzi wa pair ya Euro USD siku ya